Bwana, mambo ni mengi alafu muda ni mchache. Tumeweza kuona mengi yameweza kutokea katika maisha ya bibiye Kajala Masanja, na leo hii tumeweza kuona bwana mkuu bibiye Wolper alivyoweza kumnawa bibiye Kajala na kumwambia kwamba yeye ni mwanamke wa cheap sana, ndio maana wanaume wakitaka kuwa naye wanakuwa naye na wakiamua kuweza kumuacha wanamuacha. Hivyo anatakiwa kuweza kubadilisha mwenendo wa maisha yake. Hii itamsaidia sana katika maisha, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yamekuwa yakitokea na wengi wao walitamani kuweza kujua mengi zaidi, na wengi wao waliweza kuzungumza na kusema kwamba kiukweli kuna mengi ya kujifunza kwenye hili, kwa sababu kuna vitu vingi vimekuwa vikitokea katika maisha na wengi wao walitamani kuweza kujua juu ya hiki ambacho kinachoendelea. Lakini ndo kama hivyo mambo yanazidi kuwa bamba tu bamba, na leo hii Wolper ameweza kumpa kijembe kizito bibiye Kajala na kumwambia kwamba pale ambapo atakapoanza kujiheshimu basi atapata mwanaume aliye bora na aliyekuwa sahihi katika maisha yake. Lakini hizi itikadi ambazo anazokuja nazo zitamkosti sana katika maisha yake, na pia wengi wao waliweza kuzungumza akasema kwamba ni vyema tu Wolper alivyoweza kuongea hili, kwa sababu tunaona kabisa Kajala Masanja anajali sana na maslahi yake kuliko utu wake na mwili wake kiujumla. Ukweli Wolper ameweza kuongea kwa uchungu sana juu ya hiki ambacho Kajala amekuwa akikifanya kila wakati, na wengi wao wameweza kumsifu sana Wolper kwa hiki kitu ambacho alichokifanya, kwa sababu bibiye Kajala anaendelea kudhalilika tu, na hii ni baada ya yeye kuweza kuachana kwa mara nyingine na bwana mkubwa Harmonize. Kiukweli hili jambo limewaumiza wengi na limewagusa watu wengi, na wengi wao wakasema kwamba Kajala Masanja anastahili kabisa kuweza kupata kile kitu ambacho anachostahili, kwani kwa hiki ambacho kinachoendelea sasa ni dhahiri anajizalilisha, na pia wengi wao waliweza kuzungumza mengi juu ya haya ambayo yanayoendelea. Kiukweli inahuzunisha na inasikitisha pia.